vile ya kwamba tupanue mambo ya irrigation. Ndio tumekuja hapa ili tuanzishe hii mradi yenu ya iriaine ya maji. Hapa wana wakulima 3,500 tumekuja tukafungua leo. Na wakati nilikubaliana na DP ya kwamba tunakuja project, huyu wa Mombi mbunge akatuambia huyu wa Mombi akatuambia tusikuje bure, lazima tubebe sindio? So tuna ya kwamba ward ya Konyo na ward ya Magutu pia tumeweka milioni 100 ya kutengeneza maji ya nyenye, mnanielewa? Ili baada ya miezi 6 ama miezi 8 turudi hapa tena, wao pia wapate maji, wazalishe chakula, ndio tuhakikisha kwamba tunaondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Mathira, tunaelewana? Mimi nawashukuru sana watu wa Mathira, nyinyi ni watu wa bidii. Hii Mathira ni mahali mnazalisha chakula mpaka mnalisha nchi nyingine ya Kenya. Mimi nawashukuru sana kwa sababu wengine walikuwa wanavaa sufuria kwenda maandamano, nyinyi ndio tuko Kenya. Shukuru sana sindio? Na nyinyi mlijua maneno. Nasikia nyinyi mnasoma barua Asha. Eh? Sasa wakati wengine walikuwa wanavaa sufuria ati bei ya unga ishuke, nyinyi mumeenda shambani mkazalisha chakula, ndio hiyo bei ya unga imeshuka. Si namna hiyo? So mimi nawashukuru. Ya pili tulikubaliana, mbali na hii project ya Iriaini na ile ya Magutu na ile ya Konyo, pia ile Sagana restoration ambayo tulikuwa tumeweka milioni 900 ambayo ilikwama. Sasa mimi nataka niwatangazie, tumekubali kubadilisha contractor ndio tuweke maji katika zile wards zimebaki hapa Mathira, na hata hiyo maji mtupatie kule State Lodge tukunywe pamoja na nyinyi. Tutashio jameni. Mnasema tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo ndani ya miezi 3, wewe waziri, waziri yuko hapa bwana Njeru. Huyu waziri wetu bwana Njeru amesikia ya kwamba ndani ya miezi 3 turudi hapa kabla ya June, tukuje tuanzishe hiyo mpango ya Sagana restoration, zile project ambazo zitapatiana maji, tumalize kupatia maji wa kulima wa hapa Mathira, na vile vile tukifanya ile ingine ambayo ni ya Nyeri County mzima. Jana nilikuwa kule Odhaya katika project kama hii, na tumekubaliana tunatoa pesa ya serikali ingine milioni 300 kukamilisha zile miradi tumeanzisha hapa Nyeri, ndio tuhakikishe kwamba maji inapatikana ya kunywa nyumbani, maji ya kilimo, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Neguo kana tiguo? Neguo? Tumekubaliana vile vile ya kwamba watoto wetu wote wazome. Mimi nimekuwa hapa katika shule yenu. Nimeona shule pale iko kidogo imeregea. So nimetoa milioni 7 tumalize hiyo shule yenu. Tumalize shule ya secondary pale. Si namna hiyo? Na vile vile turekebishe ile primary school. Na kwa sababu sisi tumekubaliana ya kwamba tunataka mtoto wa kila Mkenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa watoto wao wakipata elimu. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu last year tuliajiri walimu 1056 wapya. Na mwaka huu tena nimeambia huyu wa Mumbi na wabunge wengine, mwaka huu tunaajiri tena walimu 1020 ndio watoto wetu wakienda shuleni wapate walimu wasome, ndio Kenya iende kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Ya tatu, nimefika hapa Nyeri leo na nilikuwa jana na nilikuwa juzi kwa sababu tulikubaliana tupange ajira hawa vijana. Vijana wa hapa Mathira muko? Vijana wa Mathira muko? Mbona sikii sauti yenu? Tulikubaliana ya kwamba kwa sababu tunaweka pesa nyingi kwa elimu ya watoto wetu,
tunaweka karibu bilioni 600 kila mwaka. Na itakuwa makosa tusomeshe watoto watoke shule wakose kazi. Kwa sababu tayari tumewapa nyingi, ni lazima vile tunapanga wasome, vile vile tupange vile watapata ajira. Na nje ya kwanza, tuko na mpango kama serikali ya ajira ya hawa vijana. Tuko na mpango mara tatu. Ya kwanza tumeweka mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing leo asubuhi nimeanzisha kule Nyeri Town. Tunajenga nyumba 2000 hapo Nyeri Town. Tunajenga nyumba 15,000 hapa Nyeri County. Na tunahitaji vijana 25,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Mathira, mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana wera ni wera. Ama tulikubaliana namna gani? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Iko kazi ya architect, quantity surveyor, engineer, plumber, mason, carpenter, steel fixer, hata mtu ya kufanya kwa kwari, hata transporter iko hapo katikati. Wale wa kufanya kazi kwa kampuni ya chuma, wale wa kufanya kazi kwa kampuni ya simiti, na hapa katikati yote iko kazi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Mathira, mnataka tuendelee kupanga ajira hawa vijana ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee. Nikiongea na nyinyi leo, kuna vijana nimewaacha kule wameanza kazi Nyeri Town. Tunakuja kuanzisha ya Mathira. Tunaenda kuanzisha ya Tetu. Tunaenda kuanzisha ya Mukurueni. Tunaenda kuanzisha ya kule Odhaya. Nikiongea na nyinyi, Kenya sasa tuko na vijana 130,000 wanafanya kazi kwa mpango ya housing. Tunataka kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe na vijana 300,000 wakiwemo wa Mathira watakao wanafanya kazi katika mpango ya housing. Vijana mmenisikia? Vijana hapa mmenisikia? Ya pili, tumekubaliana kupanga ajira ya hawa vijana, tumebadilisha sheria ya CDF. Na mimi nimeweka sahihi sheria mpya ya CDF ambayo sasa huyu mjumbe wenu atajenga ICT hub katika kila ward hapa Mathira. Na hiyo ward, hiyo ICT hub tumekubaliana na nchi ya Marekani, nchi ya Ujerumani, nchi ya Ufaransa, nchi ya Uingereza, na tumekubaliana hawa vijana wetu watafanya ile kazi inaitwa digital jobs ama jobs online. Watakuwa wanafanya hapa Mathira, wanafanya kampuni iko Marekani ama Uingereza ama kule Ujerumani, lakini wanalipwa pesa ya madola hapa nyumbani. Nyinyi vijana wa hapa Mathira mtashindwa na kompyuta kufinya kompyuta peke yake? Eh? Wewe mheshimiwa wa Mombi, miezi 4 ICT happy way imekuwa tayari. Mimi nitaweka kompyuta 200-300. Mimi nitaweka internet. Niko na walimu tayari, nimewafundisha vile watafundisha hawa jamaa. Hawa jamaa wanahitaji tu mwezi moja kujifunza vile ya kufanya kazi online. Alafu baada ya hiyo wanaweka pesa kwa mfuko, Kenya inasonga mbele. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Vile vile tumesema tunataka vijana ambao tutawapatia kazi nje ya Kenya. Juzi tulitangaza wale nurses ama clinical officers 2,500 wa kwenda Saudia. Kwa sababu tuko na nafasi 500,000 ya export ya labor ya vijana wetu waende wafanye kazi ngambo, watuletee pesa tujenge taifa letu. Mimi nataka niulize nyinyi vijana wa hapa Mathira, tukipanga kazi mpate kazi kule Marekani, mtashindwa kwenda kufanya hiyo kazi? Nimesikia mtu ya opposition anasema ati mbona rais anapanga ati vijana waende wafanye kazi nje. Sasa mimi nataka niulize, sisi tulikubaliana kazi ni kazi? Wewe ukipata kazi hapa Mathira si utafanya? Ukipata Nyeri Town si utafanya? Na Nairobi ukipata si utafanya? Na London ikipatikana si utafanya? Na kule Berlin ikipatikana si utafanya? Sasa huyu mtu anasema ati hataki vijana waende ngambo. Ati anataka wakae kae ndio wakipanga maandamano waende kwa maandamano. Sasa mimi nauliza wewe mtu ya Nyeri, yani wewe uache kazi ya kwenda nje ya Kenya uende maandamano? Si hata kichwa yako itakuwa imeharibika? Ama namna gani jameni? Mnasema tupange hiyo kazi isonge namna hiyo? Tupange na hawa wabunge. Na mimi naambia hawa wabunge, sasa sheria ile iko bunge ambaye ni ya housing, ile kotini ilisema tupitishe,
Tunataka by Tuesday iwe imekamilika, vijana ni wengi wanataka kuenda kufanya kazi. Si vijana muko? Si mnataka kazi? Hebu nione wale vijana hawana kazi kwa hii mkutano. Sasa wewe wa Mumbi, ukienda kungedhia huko bunge na hawa watu wanangojea kazi, hawa watu watakuzamisha. Si huyu jamaa apitishe hiyo sheria asubuhi? Mnampatia amri apitishe asubuhi na mapema, na awache maswali mingi ama namna gani? Wale wanasema sheria ipitishwe watu wapate kazi nione. Very good. Yes. Sikia wewe wa Mumbi, wanasema amri ya wananchi ndio amri ya Mungu. Si ndio? The voice of the people is the voice of God. Tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ile kazi yote ambayo mlitupatia sisi tunafanya na bidii. Hata ile mambo ilikuwa imenitusumbua ya uchumi, sisi tumejifunza kutoka mungwana anatoka hapa Nyeri anaitwa Mwai Kibaki. Yeye ndiye alituambia inchi haijengwi na madeni, inchi inachengwa na kodi. Hivyo ndio Kibaki alituambia. Nyinyi mnanielewa? Mnataka tuendelee hiyo barabara ama mnataka tuende Kenya yetu ipigwe mnada? Tumeelewana? Neguo? Kabisa? Nedhuraigwi dania? Tumeelewana kabisa? Bas, mimi niko hapa na mungwana anaitwa Rigiji. Sindio? Na mimi nashukuru sana mumenipatia huyu mungwana anisaidie kusukuma gurudumu ya Kenya. Awasalimie. Haya Rigiji.